Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako nzuri kabisa, tuweze kufahamu moja kati ya nguvu kubwa ambazo zinatokana na mazingira yale ya kiroho, ama nguvu ambazo huwa zinapatikana katika mazingira yale ya kiroho. Tuweze kujifunza kwa pamoja ni nguvu zipi ambazo huwa zinazalishwa ama huwa zinaonekana katika mazingira yale ya kiroho. Hichi ni kitu ambacho kipo, lakini pia huwa kinaonekana wazi zaidi. Inaweza ikawa ni kwa maisha mtu ambaye atayaishi, lakini pia na mazingira yale ya kuonekana hadharani kabisa. Kwa hiyo zipo nguvu kubwa ambazo zinaambatana ama huwa zinatokana na mazingira haya ya kiroho kuweza kuwepo. Jambo la kwanza kabisa ni imani. Hii ni nguvu kubwa ambayo huwa inaonekana ama huwa inapatikana kutokana na mazingira yale ya kiroho. Ni kwamba mtu unapata kuwa na imani ya kitu fulani ama unaamini mazingira fulani. Inaweza ikawa ni dini, inaweza ikawa ni imani fulani kuhusiana na jambo fulani la kiroho ambalo lipo katika mazingira ya imani yako. Kwa hiyo hii ni nguvu ambayo pia huwa inaweza kuonekana hasa pale ambapo unakuwa umeshiriki zaidi katika mazingira hayo ambayo yanakuwa ni ya kiroho kwa muda mrefu. Kwa hiyo unaanza kuamini kile kitu, lakini pia unaamini ya kwamba lipo jambo ama kuna kitu ambacho unakipata katika mazingira haya ya kiroho. Kwa hiyo hii ni nguvu kubwa ambayo unaipata ambayo inafahamika kama imani. Kwa hiyo unaamini kulingana pia na mazingira hayo ya kiroho, ama tunasema haya ni matokeo ya mazingira yale ya kiroho. Lakini pia unakuwa na uelewa mpana, ama tunasema unakuwa ni mtu ambaye unapata vitu vingi ambavyo pengine vinaweza vikawa ni vyenye kuimarisha mfumo wa maisha yako. Uelewa wako unakuwa mkubwa. Kwa hiyo pia hii ni nguvu kubwa ambayo inatokana na mazingira haya ya kiroho. Kwa hiyo unakuwa ni mtu ambaye una busara, lakini pia na hekima zinazidi kuongezeka ama zinajengeka zaidi. Kwa hiyo unakuwa una utambuzi mkubwa wa mambo mengi, uelewa mkubwa wa mambo mengi, ujuzi mkubwa wa vitu vingi, elimu kubwa unaipata katika mazingira haya ya kiroho. Na hii inakuwezesha ama inakusaidia kuweza kutimiza malengo, lakini pia na madhumuni ambayo pia yanaweza yakawa ni ya kimaisha kabisa, uhalisia, lakini pia na mazingira yale ya kiroho. Kwa hiyo unapata nguvu hii kubwa kabisa ambayo inakuwezesha ama inakupa wewe kupanda viwango tofauti. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa, lakini pia ni jambo ambalo linakusaidia zaidi. Lakini pia unapata nguvu ambayo nguvu hii inatokana na imani, na nguvu hii ndio inaweza kukusaidia wewe kufanya mengi zaidi. Inaweza ikawa ni kuweza kupata uponyaji, inaweza ikawa ni kufanya vitu ambavyo vinakuwa ni vya kiimani zaidi na vyenye kuonekana katika uhalisia wa maisha. Na hii kwa sababu tayari hii haya ni matokeo ambayo yanaambatana zaidi na mazingira yale ya kiroho. Kwa hiyo kuna nguvu ambayo inakuwa inaonekana ikifanya kazi ama ikitekeleza wajibu husika katika hali ya kuhakikisha kwamba watu wanapata uponyaji, watu wanapokea nguvu kubwa ambayo inatokana na mazingira haya ya kiimani kutoka kwa Mungu mwenyewe, lakini pia na mazingira mengi ambayo pia yanaambatana na mazingira haya pia ya kiroho zaidi. Kwa hiyo kuna nguvu kubwa ambayo huwa inazalishwa na inaonekana wazi wazi. Lakini pia kuna shauku. Haya ni matokeo makubwa kabisa ya mazingira yale ya kiroho. Kwa hiyo kunapokuwa na mazingira ya kiroho, pia watu wanapata shauku ama kuhamasishwa ama kuhamasika dhidi ya mazingira fulani ama dhidi ya vitu vya aina fulani. Kwa hiyo kunakuwa na hamasa ya kuhitaji kufahamu zaidi, kujua zaidi, kutamani kushiriki, kutamani kuweza kuwa karibu zaidi na Mungu, kuweza kumfahamu Mungu, kuweza kufahamu mazingira haya ya kiroho yana vitu gani, kuweza kujua zaidi. Kwa hiyo inakuwa ni shauku ambayo imejengeka. Kwa hiyo hii ni nguvu kubwa ambayo pia inatokana na mazingira yale ya kiroho. Kwa hiyo unakuwa ni mtu ambaye mwenye shauku kubwa ama unapata shauku kwenye mazingira ya namna fulani. Lakini pia kunakuwa na hali fulani ya matarajio makubwa katika hali ya kutafakari, ama tunasema kupata utafakari ambao unakuwa unakujengea wewe imani ama kuamini. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kinakuwa ni kikubwa. Kwa hiyo unapata huu utafakari ni katika hali ya kuamini ya kwamba kuna matokeo ambayo yanaweza yakaja kutokana na kile kitu ambacho unakiamini ama kutokana na lile jambo ambalo unaamini ya kwamba litakuwa. Kwa hiyo hii ni nguvu mojawapo pia ambayo inapatikana ama ni matokeo ya mazingira yale ya kiroho.
Kwa hiyo unapata kuweza kufahamu, lakini pia kuweza kuwa na uhalisia ama picha ambayo inaweza ikawa inatokana na kile kitu ambacho unakiamini. Lakini pia nguvu nyingine kubwa ambayo huwa inatokana na mazingira hayo ya kiroho ni kwamba kuna kuwa na upendo mkubwa ambao unazalishwa baina ama miongoni mwa watu ambao wanaamini imani fulani ama ni watu wa dini fulani. Kuna upendo mkubwa ambao unawaunganisha kwa pamoja, lakini pia wanajikuta wakishirikiana katika mazingira haya ya kiimani kwa pamoja, na hii inaweza ikawa ni kutekeleza wajibu fulani, kuendeleza shughuli za kiroho, lakini pia kufanya mambo ambayo yanahitajika katika mazingira hayo ya kiroho. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba hii pia ni nguvu ambayo ni matokeo ya mazingira hayo ya kiroho. Kwa hiyo pasipo kuwepo na mazingira haya ya kiroho, hata upendo utakuwa ni mdogo sana miongoni ama baina ya watu. Kwa hiyo kupitia mazingira haya ya kiroho, basi upendo unazalishwa ndani yetu, na huu upendo unasambaa ama unatoka nje na kuonekana zaidi kwa watu wengine. Lakini pia kitu kingine ambacho ni matokeo ya mazingira haya ya kiroho ama nguvu kubwa ambayo ni ya kiroho ambayo huonekana zaidi ni kwamba kuna kuwepo na maisha ndani yake. Ni kwamba asilimia kubwa ya watu ambao basi wanaishi vizuri katika mazingira ya kiroho, basi wanapata uhalisia wa maisha ama wanakuwa wakiishi katika maisha ambayo pia yanakuwa na manufaa makubwa, ama wanapata thamani kutokana na mazingira hayo ya kiroho kuweza kuyafanyia kazi vizuri. Kwa hiyo kuna thamani ambayo inaongezeka, kuna thamani ambayo inaonekana, na hii ni katika maisha halisia kabisa. Yaani kinakuwa ni kitu ambacho kinaleta mabadiliko ama kinaonyesha mabadiliko katika mfumo wa maisha ya mtu. Lakini pia kuna kuwa na uimara, uimara ambao unazalishwa ama ambao unatokana na mazingira hayo ya kiroho. Kwa hiyo hii pia ni nguvu kubwa ambayo huwa inaonekana. Mtu anapokuwa amesimama vizuri katika mazingira yale ya kiroho, basi anakuwa ni imara sana. Ni ngumu kuyumbishwa, ni ngumu kutetereshwa, ni ngumu kutetereshwa ama ni ngumu kuweza kuingizwa mkenge. Na hii ni kwa sababu tayari amesimama vizuri ama anauelewa mkubwa na mazingira yake ya kiroho. Kwa hiyo huyu inakuwa ni ngumu kuweza kupata ushawishi fulani katika hali ya kuweza kutetereka na aweze pengine kuyumba na kusahau mazingira yake ya kiimani. Kwa hiyo anapata uimara ambao ni mkubwa zaidi. Lakini pia kuweza kuonekana kwa mambo tofauti ambayo yanatoka ndani na kuja nje, ama tunasema kitaalamu release. Kwa hiyo kunakuwa na ule utolewaji wa nguvu ambayo inakuwa iko ndani, na hii ni kwa sababu ya mazingira haya ya kiroho. Ni kwamba ile nguvu inatokea ndani na inaweza kuonekana hadi nje, ama inakuwa ikifanya kazi katika uhalisia wa maisha. Kwa hiyo hii ni nguvu kubwa ambayo pia inatokana na mazingira yale ya kiroho. Lakini pia kuna matumaini ambayo huwa pia yanazalishwa, ama pia ni nguvu mojawapo ambayo inatokana na mazingira yale ya kiroho. Kwa hiyo mtu anakuwa akipata matumaini ama anakuwa akijengewa imani ambayo mwisho wa siku inamsaidia kuweza kuwa na matumaini. Inaweza ikawa ni maisha yake ya baadaye, ama inaweza ikawa ni mazingira yake ya kiimani. Hata kama hataona mafanikio leo, lakini anakuwa na imani ama anakuwa na matumaini ya kwamba ipo siku ya kwamba kuna vitu anaweza akaviona ama kuna mambo anaweza akayapata. Kwa hiyo hivi vyote ni nguvu ambazo huwa zinatokana mazingira yale ya kiroho, lakini pia ni faida ambazo zinakuwa ni zenye kuonekana wazi na hadharani, ama ni matokeo ambayo yanakuwa pia ni ya mazingira haya ya kiroho kiujumla. Ni kushukuru, niseme asante sana, na imani umeweza kujifunza kitu ama jambo fulani kuhusiana na mazingira haya ya kiroho zaidi katika kuweza kufahamu vipengele tofauti. Tuweze kutana pia katika makala nyingine ambayo pia tutaweza kuelezana kufahamu ukweli kuhusiana pia na mazingira yale ya kiroho, lakini pia kuweza kujifunza vingi ambavyo vinaweza vikatusaidia kwenye maisha yetu, lakini pia kuimarisha mfumo wa maisha yetu ya kila siku. Niseme asante sana.